Nelson Mandela. Je, unaweza kufunga ndoto yako kwa miaka 27? Ndiyo, miaka 27. Ukiwa upo ndani ya chumba kidogo, mbali na familia yako, mbali na jua na uhuru. Hii ndiyo hadithi ya baba wa Afrika Kusini, Nelson Mandela. We also take this opportunity to extend warm greetings to all others who fight for their liberation and their human rights. Zamani katika nchi nzuri ya Afrika Kusini kulikuwa na sheria mbaya sana ya ubaguzi wa rangi. Ikiwa ngozi yako ilikuwa nyeusi, usingeweza kuogelea kwenye ufuo ule ule na mtu mwenye ngozi nyeupe. Usingeweza kuketi kwenye benchi lile lile la basi. Wewe na watu wako mlihitaji vibali maalum kwenda mjini. Maisha yalikuwa magumu sana na yaliyojaa unyanyasaji. Katika kijiji kidogo alizaliwa mvulana mmoja aliyeitwa Nelson Mandela. Alikuwa na kuona mateso hayo kwa macho yake mwenyewe. Aliona mama yake akifanya kazi kwa bidii. Pia aliona baba zake wakinyimwa haki zao, na ndani ya moyo wake akaapa, akasema, hii si sawa, hii lazima ibadilike. Mandela hakuwa tu mpiganaji wa kawaida. Alikuwa ni msomi, wakili wa sheria, na aliamini kuwa sheria inaweza kuwa silaha ya haki. Alianza kupanga na watu wengine wenye nia moja, kupinga serikali ya ubaguzi. Walitaka kila mtu mweusi na mweupe waheshimiwe kwa usawa. Lakini serikali haikupenda hilo. Walimuona Mandela kama adui. Siku moja alikamatwa, akapelekwa mahakamani na akahukumiwa kifungo cha maisha. Wakati yupo gerezani, Nelson Mandela alinukuliwa kauli yake moja ambayo anasema, hata watakapofunga miili yetu, hawatawahi kufunga ndoto zetu. Nelson Mandela alifungwa kwenye gereza moja ambalo linapatikana huko katika kisiwa cha Robben, gereza lenye baridi. Huko alilazimishwa kufanya kazi ngumu, akipata muda mdogo wa kupumzika, chakula kibovu na mateso ya kila siku. Miaka ikapita, 10, 20, na sasa Mandela alikuwa mzee sana. Nywele zake zilikuwa nyeupe, lakini roho yake haikukata tamaa. Kwenye sero yake ndogo aliendelea kusoma, aliendelea kujifunza na kuandaa watu wake kwa ajili ya siku ya uhuru. Hatimaye dunia nzima ilianza kuzungumza. Wanamuziki waliimba nyimbo za kumtaka achiliwe. Mataifa makubwa yaliweka vikwazo vya kibiashara kwa Afrika Kusini. Mzigo ulikuwa mzito kwa serikali ya ubaguzi. Mnamo mwaka 1990, habari njema ilienea kama moto. Mandela aliachiliwa huru. Watu walilia kwa furaha, walicheza kwenye mitaa. Na Mandela alipotoka nje ya lango la gereza, hakuwa na hasira, hakuomba kulipiza kisasi. Badala yake, aliomba watu wake wasamehe. Alisema, uhuru sio tu kuvunja minyororo yako, bali ni kuishi kwa namna unayoheshimu na kukuza uhuru wa wengine. Aliwaalika maadui zake wa zamani, wazungu waliomtesa, waje wafanye kazi pamoja. Akawa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Badala ya vita, alileta ukombozi kwa Afrika Kusini. Alibadilisha taifa lake kutoka ubaguzi hadi umoja. Mandela alitufundisha kuwa adui mkubwa zaidi si mtu mwingine, bali ni chuki iliyomo ndani ya mioyo yetu. Hii ni historia fupi ya baba wa taifa wa Afrika Kusini, na si mwingine, huyu ni Nelson Mandela.